Takriban waombolezaji 15,000 mtazamaji. Lakini pengine tukirudi tu hapa studioni, tulikuwa tunaendelea na ule mjadala wetu na nilikuwa nimemaliza ile kauli yako ukisema kwamba ni vyema kwamba viongozi wanaochukua ama wanaotoa uongozi enzi hizi basi wawe wakifuatilia na kutekeleza baadhi ya ule msingi ambao ulikuwa umewekwa na wale viongozi ambao walikuwa awali na hususan utawala wake Rais Mwai Kibaki ambaye sasa ni marehemu. Lakini mheshimiwa David Musila, ni vyema kukumbuka kwamba wewe pengine ulipokuwa ukihudumu kama naibu waziri wa ulinzi wakati ule ni wakati ule wake Rais Mwai Kibaki ambapo tunafahamu fika kwamba kikosi cha AMISON kwa mfano kilipelekwa maeneo ya Somalia kwenye msitu wa Boni kwa mfano vile vile tulikuwa na kikosi cha jeshi ambao alipelekwa pale kutoa ulinzi. Sijui rais alikuwa akitekeleza vipi majukumu yake chini nyinyi mlipokuwa chini yake, pengine alikuwa akiitoa vipi pengine mwelekezo kuhusiana na jinsi mtafanya kazi zenu, pengine kulikuwa na ule muingiliano. Manake mara nyingi utapata ndio pengine unataka ule uhuru wa kufanya kazi, lakini pengine kiongozi wako sijui jinsi akiwa mtu aina fulani basi inachangia pakubwa jinsi utafanikisha shughuli nzima ambayo amekupa. Asante. Nikiwa katika cheo cha naibu wa waziri wa ulinzi, bila shaka tulikuwa na wengine, tulikuwa kama mkuu wa majeshi Generali Karangi, na tulikuwa tunajaliana sana mambo ya usalama. Kila asubuhi tulikuwa tunaonyeshwa vile dunia inji yetu inaendelea, na niseme kwamba kitu kimoja niliona, rais hakupenda hata kidogo kupeleka majeshi Somalia kama kuvamia, lakini alilazimishwa na visa mbalimbali ambavyo vilifanywa na maharamia kutega nyara watalii wetu, kuchukua mambo ambayo ni kuharibu usalama wa nchi. Kwa hivyo alitushauri sana jinsi angefanya, tukaona kwamba ni lazima wale ambao ni maharamia wafuatwe mpaka kule wanatoka ambako ilikuwa Somalia. Lakini rais alisema lazima kwanza tutafute juhudi zingine za kidiplomasia, zilifanywa lakini ikaonekana hazifaulu. Kwa hivyo alikubali kama amri jeshi mkuu majeshi ya Kenya yende Somalia, si kwa sababu alipenda, ni kwa sababu ya usalama wa nchi, na pia uchumi wetu ulikuwa unaanza kuharibika kwa sababu ya watalii kutekwa nyara na advisory zile zilikuwa kitolewa kule nje, hasa Marekani, kwamba msitembelee Kenya kwa sababu hakuna usalama. Kwa hivyo rais akaona ni lazima kama amri jeshi mkuu aimarishe ulinzi wa Kenya, na ndio sababu mpaka wa leo majeshi yetu yako Somalia. Lakini kila mara alikuwa akituhimiza tutafute exit strategy, yani njia gani ambayo tutatoka katika Somalia bila kuharibu sura ya nchi ya Kenya, tutoke kwa uzuri, tutoke ambao tutapata heshima. Kwa hivyo nafikiri hata wa leo hiyo ndio strategy inatafutwa, kwa sababu najua uongozi hata wa sasa si kwamba wanataka wa Kenya, askari wa Kenya wawe kule Somalia, lakini ni njia ya kutoka ndio inatafutwa. Na kwa hivyo tunaomba kwamba ipatikane ili tuwe na amani katika eneo hili letu la Afrika Mashariki. Haya, tunapomalizia malizia, tuwa rambirambi zako za mwisho. Pengine tunajua kwamba leo ni siku ya mwisho na ya tatu pale wa Kenya wanatoa zile heshima zao za mwisho kwa familia yake wanapo panga kumzika siku ya Jumamosi. Nilitangulia kusema kwanza kidogo nilisahau kutaja kazi ile ambao rais amefanya katika hii ya ukulima. Naam. Kama yeye mkulima aliimarisha sana ukulima wa chai, ukulima wa maziwa na hata wa kahawa. Lakini mimi kama vile umeniuliza kusema la mwisho ni kushukuru sana wana Kenya vile wameonyesha mapenzi makuu kwa rais wetu ambao ametuacha. Na niseme kwamba sisi kama wanasiasa tujaribu sana kuiga mfano wa marehemu rais wetu, jinsi vile amefanya, vile amekuwa mnyenyekevu, vile amekuwa mwenye kupenda amani, na tukifanya hivyo nchi yetu
itakuwa nzuri zaidi, na Mungu awalaze roho ya marehemu pahali pema peponi. Hai, malizia. Kama vile nilitangulia kusema, neno langu la kwanza ni kumshukuru Maulana kwa vile aliona yafaa atupee rais mzuri kama vile huyu marehemu Kibaki ametuacha. Na kwa wakati huu Kibaki ametuacha, na hakuna njia yoyote ile ambaye anaweza kurudi kwetu, bali sisi siku itafika tumfuate huku. Wale ambao wako hai wote wana huzuni, na hii ni nafasi murwa kwangu ya kutoa rambirambi zangu za sio familia peke yake na marafiki, bali na nchi zima ya Kenya. Wale ambao wako uongozini kwa wakati huu, na hata wananchi wa kawaida ambao hawako uongozini wa kuchaguliwa, kuna jambo hapa ambalo lazima kila mmoja wetu alizingatie, ndio siku ikifika ya kila mmoja wetu kuenda kaburini, kuwe na jambo jema ambalo linaweza kutangazwa na wale ambao watakuwa hai wakati huo. Na hapa kuna jambo ambalo, kuna uvumbuzi ambao ni uvumbuzi wa kitaalamu, uvumbuzi wa kiuchumi, na ambao ningetaka kila mtu azingatie. Na kwa sababu hiyo nitapeana website www.thekenyaninnovator.com. Nirudie, www.thekenyaninnovator.com. Aye. Tukufungie hapo. Bila shaka mtazamaji umesikia hapo, na pengine kile tu cha muhimu ambacho tunaweza tukakikopa kutoka kwa wageni wetu hapa studioni ni kwamba tuwe wapenda amani, na vile vile kwa wale ambao watakuwa natoa uongozi wa sasa, basi wajaribu watekeleze yale ambayo ama msingi ambao ulikuwa umewekezwa kikamilifu na mwenda zake Emilio Mwai Kibaki, ambaye atakuwa anapumzishwa katika nyumbani kwake eneo la Othaya, kaunti ya Nyeri. Imekuwa fahari yangu kwa na wageni wangu hapa studioni, Jacob Kioko, huyu ni mwana uchumi, na vile vile kutoka studio zetu za katikati ya jiji nimekuwa na David Musila, huyu ni naibu speaker wa zamani, seneta wa zamani wa Kitui, anapania kuwa gavana wa kaunti ya Kitui, nimemmsikia akisema hapo, na pia ni naibu waziri wa masuala ya ulinzi kwenye utawala wake Rais Mwai Kibaki, akitoa kauli zake na vile vile jinsi anavyo mwenzi kama watu waliokuwa marafiki wa chanda na pete enzi zile. Mimi nimekuwa Cecilia Wakesho Matuva, na wenzangu wamekuwa maeneo mbalimbali, kutoka eneo la bunge tumekuwa na Manzu Sada Hassan na wanahabari wengine maeneo mbalimbali. Mtazamaji, shukrani sana kwa muda wako. Nitakuwa nawapisha wenzangu kwa lugha ya Kimombo. Endelea kutazama KTN News. Adhuhuri njema, kwaheri.